Oya, mambo vipi? Fresh watu wangu. So guys, welcome to my YouTube channel. My name is Kennedy Mo Nathan. Kama una visit for the very first time, Karibuni. And for the people, watu wangu wa ghetto, man, keep it locked, man. So leo niko na mse wangu wa ghetto hapa. Bishti yangu mnoma sana. One of the upcoming billionaires, not even a millionaire. Na tuko kwa bizna yake, so tunataka to get in touch, tuelewe hii bizna yake na run vipi, na if I'm about to start it, utaenda aje. So karibu bro sana. Asante. Na before we begin, kama uje subscribe, man, hit the subscribe button, leave the comments, na wasi share maze, share ni wasi. So karibu bro. Thanks for accepting my interview. Despite kuko busy sana. So maybe ukianza na jina itakuwa fiti sana. Kwa majina mimi naitwa Sami. Sami. So Sami kutoka wapi? Sami kutoka huko Mombasa tu. Okay. Mimi nafanya kazi huko Mombasa. Na biashara ya kuuza nyama ama ni biashara yangu ni kama hii hapa hivi. Nauza mavitu official za mademu, ma tops kali, ma trouser official pia tuko nazo. Ma pencil tuko nazo, ma skirt, ma dresses, yani kila kitu yale mtu konayo. Okay. So maybe too briefly ili utuambie, sasa umetuambia tayari jina, so utuambie wewe sasa, wewe ni nani sasa, ile official sasa, ki home nini, wewe ni mtu wangapi, pataka background kidogo ndo tujue tunaongea nani kabisa. Sasa mimi ni Sami, bila nimesema. Background natokea sehemu za LD. Sasa nimeka Mombasa kutafuta maisha, tuone inapelekaje. Mimi ni mtoi wa nne kwa familia ya watu watano. Tunapushi hivyo kimaisha. Ni kweli kabisa. Na kuna mse mwingine kwa familia anafanya biashara kai? Kuna mwingine kwa familia, unajua familia hiyo ni ya biashara mzee. Mzee. Okay. Wengine wanafanya biashara. So familia ni ya biashara. Yeah. Familia ya biashara. Na mbona ukachagua kufanya business? Mbona ukoamua kuuza samaki ama kuuza viatu ama kuuza any other business, kitu yenye ungefanya maybe ya kando kama chakula, na vile chakula ni hot cake, mbona ukaamua kufanya hiyo? Sasa unajua mimi niliamua hiyo juu nguo zinaenda kwa wingi. Ukiangalia kama nguo za mademu zinaenda poa. Okay. Yeah, so kushinda okay. And then nilijipata tu hapo kwa nguo. Na ikakubali. Okay. Siku jaribu hadi sije kuuza hiyo ikanishinda, nikajaribu ikanishinda. Nilianza tu na nguo na ikakubali. Ikakubali. Yeah. Okay. So ndio ukamkwanza, ndio ikamkubali sasa historia ya nguo. Ni before uanze hii ya nguo ulikuwa unafanya nini? Before nianze mimi nilitoka shule tu nikakaa. Kutoka shule high school ama high school. Nilitoka high school nikakuja nikaanza biashara. So umeenda paje ukafika hapa? Unaweza kutupatia maybe story ama utueleze nini imekuinspire hapa kwa kufanya biashara kama hiyo? Lazima kuna kitu kalikusukumia ukaona despite kufanya biashara fadhali niuze pale ndoo, lakini bila kuuza ndoo kama neighbor na pale neighbors wanafanya kazi za kuuza bra nini mabags. Mbona uko kwa inspired kufanya kazi kama ile uko na fadhali? Kuna kale ka story kalifanya wazi hicho. So hebu tupatie tu kwa story kwa kiasi. Sasa unajua vile nilimaliza shule niko na kuliko nijikip idol kushinda tu nika hivyo mtaani bila kitu kufanya, ni try kufanya something. The reason behind ndio mimi nikuja nianzisha hii kazi, niliona siwezi nikakaa hivyo bure ama nikitegemea sijui mtu anipatie nini, sijui mtu anifanyie nini. So mimi nikaanza tu hivyo kidogo kidogo. Na biashara ndio imesimama. Imeshika noma sana. Imeshika noma sana. Noma sana. Na pray na tunaamini God atufikisha mbali. That is true. Jamaa, something that nitaonyesha just now, this biashara yenye anasema kameshika, si kameshika, imeshika. Unaweza kutuambia uko wapi? At least unajua pia tuna market kiplani. So mtu atakikuja akisema anaingia penye tuko, mtu anajua tike na mali fulani, mtu atakupata wapi, and then proceed. Sasa sisi tuko hapa Kongoya. Kongoya market ya. Ukikuja Kongoya market unaweza uliza kwa Sami. Ama room number 22. Ya, tuko hapo tu. Okay. Kwa junction tu, ukiona hii junction inaenda Kasarani, hii inaenda huko makaburini, hapo kwa hiyo junction tuko hapo. Okay. Oh, hiyo ni fiti sana. Na sasa
hapa tutaonyesha bado, but unauza nini? Unauza wengine wote tujue, kuna story inaitwa mambo ya kamera, sijui kamera, sijui first class, sijui third class, sijui kuna vitu imbo, yani vitu zenye si fit, kuna vitu fit hapa kwako, uko na varieties gani? Hapa kwangu zote ni kamera. Kamera. Eh, so kama mzee anakata bell, sisi tunachagua zile best, zile za kwanza, zile kali kali. Okay. Ndio tunachukua tunakuja tunaweka hapa. Hata mwenyewe ukiangalia bila utaonesha wenyewe wataamini. Watakubali mtu ziko hapa ni kali. Okay. Selection ni mambo mbaya. Mambo mbaya. Mm. Na sasa hebu tupatie hiyo knowledge ya kamera ni nini, na maybe sijui first class, kuna hizo terms mko nazo za biashara. So tuambie, kama mtu akwambia unataka nguo kamera inamaanisha hivi, na kama ni unataka mtumba inamaanisha hivi. So kama mtu anakuambia anataka nguo ya kamera, ni kama sasa ile beli umechukuliwa beli kwa the whole of it. Sasa ile ukikata ndani, zile zinatoka zile best okay. Zile za kwanza, zile kali zile, hizo sasa ndio ni kamera sasa. Sasa kuna zile second. Okay. Zile second zile si kali na si mbaya. Okay. Zile ni second. Sasa hizo at least bei yake kuna flaki za kamera. Second camera sasa. Ndio, sasa ni second camera. Afsa kuna zile zingine sasa zile. Unajua si kila kitu itakuja ikuwa nzuri yote ndani. Yeah, yeah, true. Okay. Na ile ya kwanza, ya pili na ya tatu zile. Okay. Hiyo ni kiki sana. Sasa alafu hapa kila kitu kuna bei yake. Unaweza kutupatia prices za kitu ya chini sana ni unauza msa ngapi na ni nini, na kitu ile expense sana yani ni nini, na unauza how much? Sasa kitu ya chini hapa, semeya kitu ya chini hapa ni kama macrop tops hivi. Macrop tops, vitu fancy ndio kufanyishia crop top. For example, niko na kama hii moja hapa kali sana, kama hii ni moja kali sana kama hii. Sasa hii ni nguo ya mtoto? Hii ni nguo ya mtu mzima hii. Hii inaingia, mimi naweza vaa. Wewe unaweza vaa, mama mrembo wako anaweza vaa. Ala. Unaona kama hii? Kama hii ni stretch hii. Oh, ina stretch. Hii ina stretch hii. So ni crop top. Alafu hii ni crop top. Sasa hii akivaa inakuwa kitu kama hivi. Okay. Sasa hii anavaa na high waist hivi. Akivaa na high waist ndio inatoka kali sana. Okay. So sasa kama hii ndio zile tunauza at least pesa kidogo sasa hizi. Kama 300. Ina na sana 350, kama in 300. Okay. Bei ya mwisho? Bei ya mwisho sana 300. Sana sana mwisho kabisa 300. 300. Kama hii. Guys, what do you think? Fancy. Crop top nini? Hebu nikutie hapo chini nione. Pia maluku. Around hiyo sasa ni maluku. Watu wavalisha warembo wao. Watu wavalisha warembo bwana. So that is kama hii. Hii inaenda for 350. Bei ya mwisho kabisa? Bei ya mwisho 300. Bei ya mwisho 300. So yeah. hii ndio the least price yenye yani ndio kitu ya chini kabisa, ndio. So na ni nini uko nayo ile expensive ile, yani sasa hii ni 300, tushangaze na price yenye iko juu zaidi hii. Sasa yenye iko very expensive kwetu atuuze expensive sana. Ya ile kitu kali tuko nayo ni ya 500 mwisho. Ni 500. Tunaweza kuona maybe kama kuna nyingine kama hiyo hapo juu, kama dress ama shirt dress hivi, kama ni bei ya mwananchi wa kawaida tunampatia na kama 500. Kama hii sasa iko hivi sasa. Mbona hii? Hii ni very very, hii hata nimechukua leo, hii ni kamera kali sana hii. So hii ni kamera kali. Hii inaitwa shirt dress. Na hii? Hii pia hii ni kamera, lakini si ile kamera, ni ile second camera. Sasa hii ndio ile sasa mambo mbaya. Ile first camera hii. Ni first camera. So hii inaenda, umeniambia inaenda na? Hii tunauza na 500. 500. Hii ni fit. Sasa hii. Sasa hii kama tunaanza hii customer akija, tunaweza mwanzia na kama 650. Sasa juu tuna negotiate. Unasikia biashara? Okay. Na sasa kama hii tuseme, hii unafanya nini? Hii kama ni wewe wale wenye watambui, wanaipiga tu peke yake. Lakini kama hii unavaa peke yake? Unaweza ivaa peke yake. Unaona ni ndefu hii? Ala. Au ni za ndefu fresh. Ndefu sana hii. Unaona? So unavaa hivyo. Sasa unaweza ivaa hivyo peke yake. Kama unaweza ivaa na biker short. Ama na booty short. Na booty short. Yeah. Ama na tight kwa wale. Okay. Yeah. So inaenda for 500. Yeah. Okay. Guys, this is ini kupiga luku man, si lazima uko watu umemeka uko na pesa. Sasa hii 500. Yeah. Seriously, always afford 500. Unang'ara mbaya sana. Na hii ni first class. Yeah. Chomdo kuona mahali maluku anasema, "Na kama mtoto wa mtu fulani." Walai. Niko siriko tu hapa. That is nice. That is nice. Okay. Hiyo ni fit. Na sasa kwa sababu tumeona crop top. Tumeona shirt dress. Uko na kitu yote ambacho mimi naweza vaa? Sasa hapa kwa wanaume kidogo tuna deal
In a normal day tu ile siku yani ile siku job imeenda noma sana yani ile hata umekosana nao wasa wenyewe mnafanya nao job yani kazi iko tu chini. In a day how much do you earn? In a day. To range kuanzia 8000 hapa to 5000 kama kidogo sana. Kuanzia 5000 to 8000. In a day. Hapo siku iko mbaya sana. Wewe na kuna day kuna nyesha sana ile maybe kuna mvua yani hali iko fiti. Huo una sell anything kweli? Kuna time pia inakataa. Kuna time pia inakataa. So imekataa kabisa. Ikikataa haijakataa ile kabisa lakini haukosi ile kidogo. Lakini hakutoa. Okay. Na sasa normal tuseme sasa si kubaya kwa sababu sasa tumepata range ya 5 to 8 ukiwa noma sana. Na sasa normal sasa ile kazi iko fit yenyewe imeshika kama kawaida vile job iko poa. Na range kama hapo. Kama job iko poa kabisa ile kabisa yani unacheza kama 20 to 15 hapo. 15 to 20 hapo. 20 to 15. Hiyo day sasa imekubali vizuri sana. Zingine hata waweza gonga 25 kwa ile job. Hivi nje tumekaa tu na tumekaa hapa tu na. Sasa nilianza kusema na deal na bilionea. Okay. So kama sasa hivi kama venye sasa tunaongea upepo uko vipi? Job iko fit ama sasa kama sasa hivi tunaongea tuwezi sema iko fit ama iko mbaya. Kwa sababu sasa unajenda kutoanisha. Si hata sura kutoanisha. Unajua wewe ni mwanangu. Sasa hivi busy tuwezi sema iko mbaya ama iko poa lakini iko hapo katikati. Iko katikati. Okay. But Mungu anasaidia. Then tena inaenda na season. Pia unajua sometimes biashara pia season sahi unajua sasa wanafunzi wameenda shule nini wazazi wengi wametumia pesa kupeleka wanafunzi shule so sahi tunaenda na season na sasa kuna history sisi mapijana unapata msee anafanya kama vinyo anafanya job hivi ukienda home ama kukutana na warembo mahali kuna ile kudharau ile mtu fulani mzee anafanya kazi ya kuzangua huyu mzee ni uzangua za madem peke yake mbona huyu anafanya kazi ufala unaget sasa reason ya mimi kufanya interview ni kwamba kuna wasi wanadharau search jobs. Kuna anasema fungo kazi Kongoya kuna ile story ya Kongoya watu wenye na make lot of chakula peke yake. Na wengine kuna wale wanauza nguo zile manguku, yani nguo fit fit yani za yani si za madem, si za mtu ameka mabaradi. So kitu kama hiyo nimefanya kwa interview kwa sababu kuna kale ka challenge ka kuna mtu wa ghetto hawezi pata do. Sasa in a day wase wangu kama in a day msana anaweza kutoka 5k to 8k. Na normal kishika fit mtu anaenda hapo hata 25-30k. Hiyo ni fiti sana. So kuna msee anataka kuna msee maybe yuko mahali anaangalia anataka kuanza biashara kama hii ama msee anasema yeye kama msee anapata 5k in a day mimi naweza fungua tayari niweza kupata 5k kama hiyo si rahisi ndio so unaweza inspire vipi ama unaweza advise vipi msee kama mwenye anataka kuanza ni nini inahitajika ndio mtu aanze unafaa kuangalia nini na nini ndio ufikie penye umefikia sasa hivi siwezi ngasema machine inahitajika unaanza na kidogo nyo uko nayo so kama hapa Kongo wewe unaweza kuja na kama 1500 chukua top kama 2 top kama 4 5 6 uende uuze mtaani upate kidogo kisho kingine ukuje uongeze hivyo so hapo ukikuja ukianza usitarajie uanze na pesa mingi kama Mungu amekuwezesha na mingi anza na hiyo mingi lakini kama kuna hiyo kidogo anza na hiyo kidogo so unaanza na kidogo then una grow kingine ukipanda polepole then kitu kingine ni unajua vile una manage hiyo pesa unapata sasa apart from hii job kuna kazi nyingine unafanya ama hii ndio ina sustain maybe family kama kuna family ama ina maybe mother unampikia kama ziwa bro na support maybe fit kama hiyo uko na any other job ama ni hivi hii ndio inakufanya hii ndio kusema sasa hii sasa sina job nyingine sasa hii hii hapa ndio kila kitu kama ndio kila kitu sasa hapa ni mauano hapo sasa hapa bila hapa sasa sijui ni nini lakini hapa ndio hapa manzi okay hii ni fiti sana so mimi nimefurahi sana kusikia story yako sasa niko na swali moja tu la kumalizia uko tayari tuende nalo sasa sijui wapi tuambie watoka sisikie leta swali sasa nataka kuniambie one unique thing about your business that watu wengine hawajui but iko hapo kwa biashara yako hata ujirani hawezi kuwa anajua so one the biggest thing and it is something unique ndio inafanya paka maybe uko na customer mwenye anarudi kila siku yenyewe hakuna mtu hapa anajua na siri yako one unique thing yes hiyo mimi naweza sema ni vile una deal na customer
we have a way tunadeal na customer, tunam respect customer, tunajua bila ya customer hatuko na enjoy. So our uniqueness ni pale tunadeal na customer, we deal with them in a unique way. Okay. Tunawaserve ki wana design wana furahia. Sasa mimi naongelea sasa wewe peke yako sasa. Si hao tu anyway kuna ile kitu lazima mrembo akuja hapa nataka crop top ama nataka kitu fulani kuna venye yani hata akiingia tayari atoki hapa bila hiyo crop top hata kama ni 10k ataichukua so kuna kitu fulani kenye unafanya kenye huyu mzee afanye hapo ni mimi naongelea sasa mimi yeah. Mimi ndasema mimi napiga galuku Napiga galuku, wenyewe personally. Mimi sasa kama ni warembo kama vipi inabidi wameingia hata kama hata kuingia unajua vitu vidogo kama hivi na kama unafanya kazi ya madem vitu vingine kama vidogo pia inachangia sana. Okay, that is very nice. So msikia jamaa, so msikia kuna ka uniqueness fulani yenye mtu akonayo huyu msikia anachapa luku wanakuja bila kuitana wenyewe oh crop top sijui nini warembo na tunatengeneza kitu. Okay, na leo ni if say ni 2021 2027 una expect nini kutoka 2027? Do you have anything on process ama uko na ka vision plan unasema ikifika 2027 maybe Kongo ya nusu half of the Kongo itakuwa ni yangu kitu kama hiyo Kaidia, kitu kama 5 years hivi. Yeah. Hapo sasa ni kwetu tumefungua kama biashara zingine kando hapo. Okay. Yeah. Tusikuwa tunategemea kitu moja. Unajua ku grow pia ni poa. Tuna kitu poa ku grow. Sure. Yeah, so kama 20 hiyo time nakuwa nitakuwa nimejipanga bila na plan. Yeah, ni kwenye ko somewhere else. Hata kama ni hapa lakini niko na branches. Okay. Hiyo ni fiti kabisa, hiyo ni fiti kabisa. So guys, thanks for watching. I think mmesikia, mazetu support hizi my local talents. These are talent, kufanya biashara mazee ni talent, imagine. Hii kitu mtu hawezi amkatuli ukasema na kufanya biashara. Na ni kitu uko self-employed. Exactly, actually, by the way, hii ni umejiandika mwenyewe. Hata nimeza ukuliza by the way, si umejiandika, hii ni self-employed. Yeah. Wow, hiyo ni fiti kabisa. Narauka time nataka, yeah. Okay. Yeah. Na pia kitu kingine nimesahau kuuliza ukifungua kama ni cameras na anything that unafanya kama leo time ya kufungua unafungua lini na kama ni bell nazo how much kama hiyo sasa sisi hatununui bell. Yeah. So mimi naenda kwa ule mtu ameshanunua bell mimi nachukua zile kamera zile best. Yeah, sijaanza kunifungua kamera bado. Okay. Yeah. Na kama bell sema inatoa kama how much utakita kama hiyo bell ya tops ina range. Ina depend na quality ya nguo pia. Ina range. Kama pesa ngapi tuseme kupata? Kuna kama 9000 ile low. Ile low sasa. Yeah, kuna 14, kuna 18. Yeah. So ina depend na quality ya nguo yenye nataka. Okay. That is very very nice. That is very nice. So mimi mazee nashukuru at least we take time. Ma customer mazee ni venye tuonyeshi but tuonyesha sasa ma customer wanakaa na serviwa wanatoka. Huyu ni boss. Amekaa tu chini yeye. Kuna watu wanafanya hiyo job. That's a privilege, yeah. So na feel fit mazee ume create time at least tukafanya ka interview haraka. Order ku place mazee. Alafu tu ukipata kibaru hapa ya kupanguza vumbi nini. So nadhani show bro. Alafu niko waya mbaya. Najua leo uko fit leo. Tukatia kafe ya mbaya. Sisi kakuache hivyo. Yeah. Hii ni fiti mazee. Thanks sana. Na keep it luck mazee. So guys, thank you for watching. Mazee, as low as any as little as 1200, 1500 unaanza kitu mazee. Yaani ni kitu ndogo yenye mazao. Unaanza tena vizuri sana. Tena poa sana. So guys, keep it luck. So subscribe mazee. God bless. Wow.